ni wo who let the dogs out and mo yoko the mo bo bo ba who let the dogs out who let the dogs out tora come ya who let these dogs out we want to know na to igutani e kidu kimwe to tigothe ni one murabe kira to kwada gweka ni to kwada gwetia uchaguzi wa kiama tado mo do na ye murabe uti mo do amusa gurie na sheria ya political party adu mareke uchaguzi no mwakamati mashakurene na mashakamati delegate nigada mashakurene kogu adu ama hudite iti kinye president uwe mwenye kinye deputy ama hudite iti mati hudite iti isho ke sheria kadu matine ma endoso ne delegate adikotu na problem uwe ya kiyama ilakare nituke vya uchaguzi toshakurene kadu tuti yetikira anu wakonyu wa bangi na joi na dawa matuke nwe mego tutongolia mauri ni makwadi wa ya mego isiria kikuyugwe na kime nyati yetikira na yenandu wa liangi huku yetokuwa na dhai yetokuwa na yenandu wa liangi nikena tuke na dhai wa furu liu hali atono lete president yitu tuwa mwige miaka ikumi president yitu jikayo rake na ugeishia niko toreka peace na handshake niko toreka dhina mundu wana rumu ninyo kaji gona akidu kidu wakaruga kenya atari hona mundu usio usio ranyi tadu hadisiki makile manu mwoyi ali hao makile manu kibaki ali hao makile manu my brother wezi ili yake kuri otu noreti nada kuwa ya finishing ya kuno gale ti mawe na mako igan tuka hatu tonye dhe na ime tuka hatike furu liyo uite kete dha kame mwaturuti ya 2013 na kutu kula maturuti le hata uite kiwa dha kame omenye 202 kani jini mako ulile kula asa bloku kikoyo kiko ulea kibaki mati ya kutigile toka 2013 mkutongo lio nilu tuwe mkuluta weroshio nilu wa kiheo mkuluta wakete unaluto 2017 mkutongo heiki toke hoya mkuluta kare lio mkuluta yuko ikarawe ya mwana mwatu pro misile liu uleka agwele mwage liya kule hezi na wago tiga na hanini liu uyo ni kuonekana tutili adua ya uke kuidhu maitamu mwana kariji ni makuhuli ya kula we must be honest duga atikiki kuyo kionekanite kari adua maheni tutula atura kututiki kiri ya mudu uke kula this time ketikia prezi hizi tutikwenda leka kio ni mudu ungi nako yanu maako eni ya tino ushoke na utuke prime minister nile tolea kukudhukia litayawega nigeza rekodi yako ya hane ya Kibaki Kibaki alitaile tutumu iguwa kasi ya saini. Ni alitaile wega. Peacefully. Tuwa kuhoya. Adoshu maa ali matali ya dhule kia maini. It is wrong. Kulingana na political party. Na hiko tuwa uga atiriri. Now, nito kwa na uchaguzi. Wa kiyama. Immediately. Na hiko kwa mobilize according to the act of political party. We have right. Tuwete delegate shito chiole. Na hiko kuzi kasarani. Hino kasarani tukuzi. Kasarani ni kisirani. Na tutafanya kisirani tungu ni ku na tushule patirida wito na mutongo ni atuka mwono mwana manga biyo kundu ni mani dani matikia chia tume kone kasha kasha ugu ati tutikile kiyama tutikileu nyema akile kiyama nitu akile kiyama tugeza kula milio ni inyanya arosho milio ni inyanya mati ima konsoto mweli yate yei tulahadhi yate 2022 kwenzi ni akala akala mwono mwono atule hili arosho wa 2022 nituwa watu ya hile miaka iku miyake miaka iku miyaruto na kwenye piji ya kitula murumele ni ureu nituwa toki umeta hau maitia mea tuti kwa na kiku uke tigo takitali adu eheo keku siyasa ine nituwa tigo hale haki lige nituwa kwenye adu wa central nituwa mwile president leo nenyo adu wa central mwete kire this time kutudikile yadu wa liftivari hili na hituwa na candidate wana kusari iti shiki na hapa ikile na hapa ina tunako uwe nisari yai nao lwa kulu makari letu itu na puri na deputy president kutu kaasa ukenyo ni murale uwe si murale the party cannot dictate us itu kena hatu dictate inu ni itu kauga delegate tu itu ikare kuwa na uwe no alie kiwa keu asho ke puru liu dayu kiwa keu ya kuga itu tuasaguri wa nao tuasaguri wa naruto. Wewe, miaka ikumi na nane, ule ugaga, ashoke leo ngoro.